Lakini baada ya muda kama akili ziliniruka, wakati na ugawa mto wa Charawe ulioendea Michamvi, kutokea Chwaka Charawe Michamvi, yule mama akaniambia kwamba hapo mimi nimefika. Wakati nashusha mguu chini, nakutana na ngazi. Tumekutana na mji mkubwa sana. Yaani ni mji ambao kwa hapa kwetu Zanzibar tunaweza tukachukulia labda Chukwani ama Mbweni. Ni mji ambao wa kifahari na kitajiri kabisa. Nikapigwa na butwaa kwanza, kwa sababu ninapoenda mimi ni sehemu yenye maji mengi. Lakini baada ya muda kama akili ziliniruka, nikaamua kumchukua yule mama, nikachukua na mabegi yake, tukaingia katika mtumbwi. Tukatoka, wakati tunakwenda tunatembea, baada ya kufika katikati ya mto, wakati na ugawa mto wa Charawe ulioendea Michamvi, kutokea Chwaka Charawe Michamvi, yule mama akaniambia kwamba hapo mimi nimefika, naomba unishushe. Nikaendeleza kuwa na mshangao kwamba huyu mama anasema nimshushe hapa. Hapa pana sehemu gani ya kushuka yeye kwenye maji haya? Nilijawa na hofu sana. Nilijawa na hofu kwa sababu ni vitu ambavyo sijawahi kuviona katika maisha yangu. Lakini Mungu akanisaidia na hofu ile ikaondoka, nikachukua ile mabegi ya mama yule, nikashuka naye chini. Wakati nashusha mguu chini, nakutana na ngazi. Kabidi nikakanyaga ngazi ile, siroani. Naenda tena, naona naingia, kila nikienda naingia kule ndani, lakini siroi, bado vile vile ni mkavu. Kwa hiyo nikaenda zangu, tukaenda mpaka kufika kule chini. Tumekutana na mji mkubwa sana. Yaani ni mji ambao kwa hapa kwetu Zanzibar tunaweza tukachukulia labda Chukwani ama Mbweni. Ni mji ambao wa kifahari na kitajiri kabisa. Nikamwekea mama mabegi yake, tukaingia hadi mwake mle, nikaweka mabegi yale. Nikamwaga mama, basi mimi naenda zangu kuendelea kutafuta riziki. Mama akaniambia, basi wakati wewe unakwenda na umeamua kunisaidia, na mimi nataka nikusaidie. Nikamuuliza mama, unataka kunisaidia? Unataka kunisaidia nini? Akanambia, wewe usihofu ndugu yangu. Mimi nataka nikusaidie kwa sababu wewe umeonesha wema kwangu, basi na mimi nataka nilipe fadhila. Sikukataa. Akaingia ndani, akatoka na kichupa. Kichupa mfano wake size labda ya kichupa cha marashi. Nafikiri wengi sana tunakijua kichupa cha marashi na ukubwa wake. Akanipa kile, akaniambia kwamba utakapofika kwenye shughuli zako za uvuvi, utachukua kidogo, utajipaka, utajipua uso. Nikachukua yale mafuta, sikumbishia yule mama mimi. Akanishindikiza ngazi, tukapanda ngazi. Na kati namaliza ngazi ya mwisho, naingia kwenye ule mtumbwi, naangalia chini, ule mji mimi siuoni, umepotea. Nilijaa na hofu. Kwa siku ile sikufanya shughuli yoyote ya kiuvuvi. Nikarudi nyumbani. Pia nilijisikia ni mtu ambaye kama nina kibaridi fulani hivi cha homa, kama najisikia. Nikamwelezea mke wangu, akanitelekea maji, nikakoga, nikalala. Siku ya pili nilipoamka, nilikataa kutaka kutoka kwenda baharini. Lakini mke wangu akanambia hapana. Hii ni shughuli yetu ambayo inatupatia riziki, na vile vile hii mitihani Mwenyezi Mungu anakupa ni majaribu, huenda ikawa ni malaika huyo. Je, wewe wajua hilo? Nikamwambia mimi nafsi yangu, hata mimi sikujenga shaka, kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu amevizungumza kwenye Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ni vipo. Sawa. Mimi usiku ulipoingia kama kawaida, saa 7 ile mimi nikatoka tena nyumbani. Lakini sikuweza kuyasahau yale mafuta. Nilikuwa nina kumbukumbu na yale mafuta. Na sikumwambia chochote mke wangu kuhusiana na yale mafuta. Hakujua chochote. Yale mafuta nilikuwa najua mimi kama mimi, na ni siri yangu iliyokuwepo
moyoni. Hata yeye aliniambia kwamba ile niweke kwa ni siri, nisimhadisie mtu yoyote kwamba amenipa kitu gani. Sawa. Nikatoka nikaenda kufika baharini, nikachukua ile mafuta, nikajipaka, nikapua uso wangu. Kwa kweli sikuenda mbali sana. Wakati nafika tu nataka niingie kwenye kijamba hichi cha kutoka zako kwenye rasi michamvi. Wakati unaiona rasi michamvi hapa, kuna kijamba fulani hapa. Nikataka niingie pale nifanye uvuvi. Kabla sijakikaribia kile kijamba, nakutana na ngisi wengi sana. Kwa kweli nilivua ngisi, sikudhani wala sikuwahi kupata ngisi kama wale hata siku moja tangu shughuli zangu mimi nianze. Lakini siku ile nilifanya kazi kubwa sana.